Karibu tena sambamba nami ndani ya simulizi hii iitwayo Mji Mpya, ikiwa ni sehemu ya nne. Sehemu ya tatu tulimwacha Mdoe akitoka Mji Mpya usiku, moyo wake ukiwa umejaa na hasira baada ya kutambua ya kwamba asili yake ni mama yake kutembea na babu yake. Aliweka nadhiri rohoni wakati anaingia ndani kwake kwa kupitia pembe ya nyumba kama alivyotolewa ya asubuhi yake angehoji kwa mama yake kiundani zaidi. Na hii ni sehemu ya nne. Niliamka majira ya saa tatu asubuhi nikiwa na hisia kichwani. Kuna jambo kubwa nilipanga kulifanya asubuhi hii. Ni nini lakini? Kila nilipojaribu kufikiri sikupata jibu. Paka nikaamua kulipuuzia. Ilikuwa ni saa 8 mchana, habari mpasuko kwa lugha ya kigeni inaitwa breaking news ilitangazwa kwenye kituo cha redio. Ajali kubwa imetokea daraja la Wami, basi lilokuwa likitoka Tanga kuelekea Dar es Salaam limewaua watu 25 na wengine kujeruhiwa. Nilihisi kukumbuka jambo juu ya ajali hii, na kila nilivyojaribu kutafakari sikukumbuka ni nini kilisemwa Mji Mpya juu ya kafara hili kutoka kwa mfanyabiashara mkubwa wa mabasi mkoani Tanga. Watu wa kijiji walianza kuulizana kama yupo miongoni mwa wanajamii ya wakazi wa Kwemnazi isipatikane. Kwa zaidi ya miaka mitatu niliishi kwa kukutana na vitimbi mbali mbali. Kuna wakati niliona viumbe ambao wengine hawavioni. Hata niliposema au kupiga kelele nilionekana kama najiwa na wenda wazimu. Wakati mwingine nilisikia wasioyasikia wenzangu licha ya kuwa karibu yangu. Nilijitenga kwa hofu. Baadhi ya watu wa karibu nao waliniwekea wasiwasi. Mara moja nilimsikia swahibi yangu mmoja akisema, tatizo kubwa la Mdoe kutwa na mzee Singachani. Kigagura yule, sijui hajui, ipo siku atamchukua msukure. Hapo sasa ndio atajua kwamba yule mzee siye. Wanakijiji walianza kuhisi wazi wazi kwamba mzee huyu si mtu wa kawaida. Wazee wa kongwe katika kijiji hiki hawakushangazwa sana na hali yangu kwa waijuavyo familia yangu. Sintoisahau siku ambayo nilijikuta nimelala nje na kitanda changu asubuhi kweupe, watu wakinishangaa. Walilokuwa hawalijui ni kwamba hii ilikuwa ni moja ya mbinu ya kushindikizwa kukubali kurithi mkoba wa uchawi uliokita mizizi katika familia yetu. Kukataa kwangu palinifikisha hapa. Licha ya moyo wangu kula kiapo kukata mzizi huu wa uchawi katika familia yetu, nilipitia mauzauza ya hapa na pale. Singachani mara moja aliniita na kuniambia, Mdoe, unajaribu kujiingiza katika vita ambayo katu hutaweza mjukuu, utaangamia. Kila nilipozungumza na mzee huyu nilikumbuka kila kitu. Heri ya hayo mzee, lakini mimi kuwa mchawi siwezi. Niliondoka machozi yakinitoka. Njiani nilikutana na ustadh. Unalia nini Mdoe? Hapana, nimemkumbuka marehemu baba yangu. Leo ni siku ya kumbukumbu yake. Mdoe, ndio njia ya wanadamu hiyo. Haipendezi kulia barabarani. Tumwombee dua ya kheri huko aliko. Nilitikisa kichwa changu ishara ya kukubaliana na ustadh na kuanza dua. Japo nilivunga tu, lakini moyoni nina mambo mazito yanayoniumiza akili yangu. Ilipofika usiku, mara hii nilikuja kuchukuliwa tena, na si Singachani tena, bali Malikia wa Mji Mpya. Safari yetu ilielekea makaburini. Kilifukuliwa kitoto kichanga na kukatwa kitovu chake. Mwili ulinisisimka kiasi cha kuyafumba macho yangu, moyo wangu kijiuliza, kwa nini mimi Mdoe? Jamani, sitaki! Nilipiga kelele. Walikuwa wakiniamuru kula kitovu kile. Wapambe wa Malikia
walifikia hatua ya kunilazimisha kunilisha kwa nguvu. Hapana! Ni sauti ya ukali kutoka kwa malikia ilisikika, wakaniacha. Kumbukeni, ni lazima akubali mwenyewe, tena akiwa na akili zake timamu. Kinyume na hivyo tumeharibu miko. Kisha akanigeukia, macho yake yalikuwa mekundu misiri ya kijinga cha moto kiwakacho. Mdoe, kumbuka nafasi yako ni halali ya mji mpya. Tulikuandaa kwa shughuli hii. Hii ni kazi ya ukoo wako, ni jukumu lako wewe. Utapata shida sana kujaribu kushindana na sisi. Si watu wa kushindana nasi kabisa. Kumbuka hilo na lizingatie, Mdoe. Aliamuru tuondoke eneo lile kwa madai muda unakwenda. Hazikupungua nyungo sita, mnyama fisi mrefu naye na mnyama mkubwa toae moto mdomoni mwenye mbawa ndefu. Huyu ndiye haswa alipandwa na malikia pamoja nami. Walipofika nyumbani walinitupa. Mama! Nilistuka usingizini hata kabla ya kufika chini. Subhanallah, ni ndoto. Nilijifariji hivyo, japo ukweli wa mambo haikuwa ndoto. Maajabu sana safari hii. Nilijikuta na damu mdomoni palipo pambazuka. Ilinitia wasiwasi na hofu kubwa sana, lakini nilihofu kusimulia hata kwa mama yangu, maana nilihisi kupoteza imani kwa wanakijiji kwa vituko vyangu vya kuhoji mambo wasiyoyajua wala kuyasikia. Mzee mmoja mwenye busara sana kijijini na mshika dini aliniita na kuniambia, huenda watu wanadhani wewe ni mwenda wazimu, lakini kwangu ni tofauti na wao. Nimeishi miaka mingi sana duniani. Kwa lugha zenu vijana siku hizi mnasema nimekula chumvi. Naam, Mdoe, nimekula chumvi kweli. Nimeona mengi, najua una wakati mgumu sana Mdoe, na msaada wako ni Mola wako pekee. Vita hivi ni vikubwa sana kijana. Misiri ya vita ya kwanza kupiganwa duniani baina ya majini na malaika. Usisite kuja kunitaka ushauri, lakini tambua una kibarua kikubwa sana, na haya ni mambo yaliyojengwa na familia yako. Nilitikisa kichwa changu kushoto na kulia kwa kuonyesha ya kwamba mambo haya yananiumiza sana moyoni. Nilimshukuru sana mzee huyu na nikahisi uhuru wa nafsi sasa, kana kwamba nimefunguliwa mlango mpya wa kimaisha. Wakati natoka kwake alinisisitiza, kumbuka msaada wako ni Mola wako pekee. Nilitikisa tena kichwa changu kwa ishara ya kukubaliana naye. Sintousahau msiba wa kijana mmoja aitwaye Juma. Nilishangazwa sana watu wakiwa wamebeba jeneza. Nilimuona kijana huyu akipiga kelele tena nyuma ya msururu wa wabeba jeneza. Sijafa, sijafa mimi, sijafa jamani. Ah! Alionekana kulalama. Macho yalinitoka. Nikitamani kusema jambo, mara mzee Sengachani alinikamata mkono wangu kwa nguvu sana, kiasi cha kunishtua. Ametokea wapi huyu? Je, ni nini kitajiri? Kwa nini mzee Sengachani alimkamata mkono Mdoe? Mdoe atatamka mbele ya hadhara hii akionacho machoni mwake? Na watu, je, watampokeaje endapo atatamka? Usikose sehemu ya tano ya simulizi hii itwayo Mji Mpya. Simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kwa nambari 0625 99 58 72. Asante.